moja, mbili, tatu. Unaona mama Rabu alivyo? Unaona mama Rabu hajarudisha sahani hapo mama. Yaani mama Rabu bwana. Yaani bado chekese mara ni anikopesha mara. Mimi hujibu mimi, huyu mjaruo mimi tamlipa nini mjaruo mimi? Na mama Rabu bwana, wewe ngoja. Mimi nitakuwa akisema bwana, leta chekese na mimi nakwambia hela. Bila hela sioti chekese. Wewe mtu mama Rabu wewe na ubonge ule. Chekese tatu kwa siku. Mama Rabu bwana. Wewe unakula chekese tatu. Hela unatoa ya mbili tu moja. Deni. Na mimi yake hapa. Eleka Mobimba. Vipi bwana? Bwana fresh. Za kupotea. Nzuri bwana. Naona upo. Nipo ndugu yangu bwana, habari za kusema za masiku. Safi tu yenyewe hapa mimi ndo ni 10 za akili. Ndiko nafikia njaa, niko nafikia njaa sana. Sasa si ndio mipango hii? Shingapi kwani kiepe hapa? Kiepe buku mbili tu. Kiepe ni buku mbili tu. Yaani buku mbili kati kwetu nitoa buku tu watu tunakula kiepe mpaka unakaa chini. Wewe hapa sasa hapa ni Mtwara. Hapa ni Mtwara. Unajua kwa Mtwara bwana nyinyi. Yaani mambo ya yale magesi yameshawachanganya. Nyinyi mnawaza kila kitu bei nafuu. Bwana huku kidogo huku kuna mjini bwana mjomba. Kwa hiyo ndio unataka unipige bei, unataka unipige hela, si ndio? Unachukua kiepe uchukue maneno mengi ya nini bwana? Fanyie hivyo lakini kwa sababu wewe nifanyie hivyo. Kama makonde bwana. Yaani wa makonde bwana. Sifa nyingi hela hamna. Oh kopesha kopesha. Wewe mara punguza wewe kuna kiepe cha shilingi kuna kiepe cha shilingi 1000. Wewe bwana. Usio unasema hivyo ndogo yangu. Mama Rafu na simu nyua kijaga hapa ndio mteja wangu mkubwa. Umeona bwana? Chekus. Angalie wewe. Eh? Ndio wangu anakujaga. Mara nyingi sina maana nani yule. Tena yule kijaga hapa anachukua mbili. Ya mtoto wako yule na yeye. Na yeye namudai kaila kangu na. Mambo ya utaalamu hayo. Sasa na wewe mjomba. Niweke mazagazaga gani hapa niwe? Tomato chili nini? Ah, tomato chili. Ha? Tomato chili. Ah, sawa. Umesema tomato? Tomato chili. Sawa. Vitu vyote weka. Udambu kachumbari labda? Tomato chili. Aha. Tomato chili. Kachumbari? Kachumbari vipi? Tomato chili. Sasa hii nishaweka tayari. Tafute nani heye? Sasa ndo umeweka nini? Sasa kachumbari ka pilipili kidogo, weka chili kidogo pale na tomato kidogo. Sasa mimi nimekuambia tomato chili. Eh nimeweka tayari hiyo. Sasa hapa nimekuambia hiyo hapa tomato hiyo hapa. Wewe unaona kabisa rangi yake haiendi kwa usama sababu. Nimeweka kabisa tomato na chili. Mobe. Sasa mimi nimekuambia tomato chili. Sasa ndio nimekuwekea tomato na chili jamani. Wewe sasa mimi nimekuambia tomato chili. Sasa hivi unafikiri mimi nashinda kukupiga kichwa? Mobe. Bwana mimi ninapika. Mimi ninapika mjomba. Mjomba mimi ninapika. Mimi nimekuweka nini hapa? Bwana hey, Mobimba. Niambie kwa. Vipi mbona mnatia kelele jioni jioni ndugu zangu? Huyu jamaa unajua ngoja nikwambie bwana. Mimi sisi ndo kumpiga kichwa. Nikamfanya lemfu hapa. Sikiliza ndugu yangu, mimi na radi hizo ine. Ngojeni sasa. Nakwambia ni radi ine, radi ya kwanza. Kwanza nikwambie paka sasa hivi. Unaona bwana? Radi mbili nimezitoa berekeji. Mpya. Na nikwambia kuna radi nyingine nimetoa Kongo. Unaona bwana? Na moja ina ujabu zetu. Wenye mnataka kuchanganya kutoa radi kwako ni rahisi. Ngoja naomba mnisikilize ndugu zangu. Bwana mimi nahitaji ka chips hapa. Sasa ninapokuja nakuta makelele haya. Nakuwa siwaelewi. Shida ni. Sikia mimi nimemwambia huyu mimi tomato chili. Lakini yeye anashindwa kuelewa huko ndugu. Huyu jamaa kaja hapa. Akasema kwamba bwana nipe tomato na nani hii? Chokosi. Mimi nikamtengenezea chokosi. Unaona bwana?
Baada acha kase. Akasema bana mimi nimweke nikuwekea nani tomato au nani huyo chili. Akasema tomato chili. Nikaweka tomato na chili. Na ndo unazoziona. Unaona hizo. Na kachumbari kidogo na kapilika. Sasa ndio namletea anasema hiyo tomato chili. Kwa nini nimeshaweka tomato chili? Anataka nini? Sasa tomato samesha wewe shida yako ni nini? Tomato na chili nimemwombeaje? Tatizo ni kujelewa ilipotokea. Nimeacha nikuambie mimi nimemwombeaje? Mimi chili tomato. Tomato chili mimi ndio kitu nilichomwambia lakini yeye ndo anashindwa kunielewa. Ameleta kama unavyoona mimi nimwambia. Wewe unakuwa sio muelewa. Sasa mimi sasa ngoja ni kueleweshe. Huyo nimemwekea vyote sasa tomato na chili. Mimi nimeshakuelewa. Ila tatizo lako kujelewa kitu kimoja. Huyu bwana ni Makonde huyu. Kama unavyojua. Eh, ni wewe sio korofi. Mimi ni mtamba. Eh bale, mimi ni hivyo na wewe ndio mtaionyesha sasa chips yenyewe hapa. Bana. Mimi angalia. Nisikilizeni mimi ndio niliwe. Kama ni mwanaume gusa mwele. Gusa mwele kama ni mwanaume nisikilizeni basi. Alafu gusa mwele huo. Au niwaache sasa mtu angani. Ah kama si mwanaume. Sina waelewa. Ah ndio kama ni mwanaume. Nakwambia. Ah tulia wewe mame. Tulia basi. Nani? Mimi nimeshaelewa brother, nimeshaelewa. Msikiliza. Shida yeye bwana wa Makonde. Unajua shida yao waga ni kisikii yale magesi, sikitu kama vitu gani. Koo yao inakuwa kama vile wamemeza siri yao. Ile wanaita siri waya. Kutamka kwamba yeye alichokuwa anakimaanisha sasa. Anamaanisha kwamba yeye tomato yeye hali. Yaani hali hatumiaji. Ndio maana jamaa anaweka mkubali. Anakuwa muelewa. Ah, yaani huyu hatumiaji kabisa. Yaani hivi vitu hali. Sasa wewe hujaelewa kuna kama mba. Tomato chili kwamba tomato hauli. Yaani hali kabisa hajawahi kula. Tomato hajawahi kula kabisa. Chili tomato. Sasa hii chips imeshaharibu hii kwa sababu mwenyewe alikuwa anapata. Yeye angesema sasa yeye amesema tomato chili. Mimi nikajua ni tomato na chili unaweka. Kumbe tomato ile hali. Ujitahidi wewe siku moja unaenda Makonde. Ndio anaongeaga hivi. Amejichanganya hapa. Nipe hela yangu ya chips hii bwana. Nipe hela yangu hiyo. Yaani mimi nikupe hela chips wakati ushafanya manyanga. Manyanga gani? Tomato chili. Wewe tomato chili. Wewe tomato siri. Kuna sema mimi niigonge hii. Ngoja niigonge tu mimi nitakupa. Haina noma. Leta 2000. Eh, 2000 kwanza uraji baada. Mimi natumia ka tomato chili hapa ndo nilikuwa nimekuja. Ndio nasema ka 2000 sasa. Unaweza kujikuta una baadaye unaanza kusema wewe uliamua ugomvi, gharama ya kuamua ugomvi limejiripa. Sasa imeharibika hii. Imeharibika.